And thank you, Dan Mwenda, for that report. Elsewhere, Crispin Odhiambo, alias Kenya One, emerged victorious in the Nairobi Casino Checkers Soweto draw tournament held in Nairobi. It is high time the ministry had a different look at the sport, and just like any other indoor sport, I think checkers, that is both ordinary and casino, deserve recognition and perhaps financial support. Kenya One amekuwa Italy na ameenda Turkey pia, but bado sisi ndio tunafanya hiyo jukumu, tunamchangia aweze kuenda kucheza. So tunangependa government intervene na iweze kuwezesha wachezaji waende kwa nje. Tuko like 5 players. Players wengine hata visa fee peke yake bado hajapata, bado wanajaribu ku raise, na hizo ma ticket zote wanajaribu ku raise bado. So bado hatujakuwa set. So kama tunaweza pata ma sponsors, well and good, pia tutashukuru sana.